Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov tayari amewasili kule Saudi Arabia, ambapo huko wanatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Marco Rubio, ambapo pamoja na mambo mengine wanakwenda kufanya maandalizi ya mkutano wa viongozi wa Urusi pamoja na Marekani, kwa maana Rais Vladimir Putin pamoja na Rais Donald Trump. Hii ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za Marekani pamoja na Urusi kutaka kumaliza mzozo unaoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, yeye alitangaza kwamba ana kila sababu za kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira yaliyokuwa rafiki zaidi ya kumaliza mgogoro huo. Ifahamike, rais wa Marekani Donald Trump aliwaeleza viongozi wa Marekani kwamba wanatakiwa kukutana na viongozi wa Urusi ili waweze kufika katika mpango wa kuandaa mazingira ya kukutana na viongozi hawa. Picha ambazo zimeonyesha viongozi hao wakiwa pale mjini Riyadh zinaonyesha Lavrov pamoja na Ushakov, ambapo wameelezea kwamba wanajiandaa kwa ajili ya kuandaa mazingira ya viongozi hao wawili kukutana. Sergei Lavrov amefika huko Saudi Arabia, ambapo pamoja na mambo mengine amepokelewa na viongozi wa kule Saudi Arabia, lakini pia wakaingia katika gari ambalo liliandaliwa maalum. Watakuwa na mkutano katika mji mkuu wa Saudi Arabia, ambapo mkutano huo unalenga kufanya maandalizi ya kuwakaribisha viongozi hao wawili wakubwa. Ushakov akizungumza kuhusiana na maandalizi amesema anadhani yatakuwa ni mazungumzo mazuri zaidi, lakini watahakikisha kila kitu kiko sawa ili kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya Marekani pamoja na Urusi unaendelea kuwa mzuri zaidi. Alipoulizwa kuhusu pengine kama anadhani mazungumzo haya ya Marekani pamoja na Urusi unaweza kuwa ni mwanzo wa kumaliza zile tofauti kati ya Marekani pamoja na Urusi, Bwana Ushakov amesema anaamini jambo hilo litawezekana na huu ni mwanzo wa kuanza mazungumzo kati ya mataifa hayo makubwa mawili. Ifahamike, waziri wa mambo ya nje wa pale Marekani Marco Rubio, yeye tayari pamoja na viongozi wengine wa Marekani na wenyewe walishawasili katika taifa hilo la Saudi Arabia, ambapo huko kunatarajiwa kufanyika huo mkutano. Tunaendelea kuzifuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi ili tuweze kuwaletea undani wa ripoti hizi zote, na ifahamike Marekani pamoja na Urusi wamefikia hatua ya kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili kumaliza huo mgogoro ambao umedumu kwa kipindi cha miaka zaidi ya miwili, na sasa tunaelekea mwaka wa 3 tangu ulipoanza mgogoro kati ya Urusi pamoja na serikali ya Ukraini. Sasa wakati waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov, ambaye anatajwa kwamba ndiye mwanadiplomasia kinara ulimwenguni, akielekea huko Saudi Arabia, tuliona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, yeye alielekea kule katika Falme za Kiarabu, ambapo huko na kwenyewe alikutana na viongozi mbalimbali pamoja na mambo mengine. Wamejadili kuhusiana na namna ambavyo Marekani imejiandaa kumaliza mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anaonekana kama mtu ambaye hakubaliani kwa namna moja ama nyingine juu ya masharti ambayo yanatolewa na viongozi wa Marekani pamoja na viongozi wa Urusi. Akiwa huko katika Falme za Kiarabu, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema anahitaji mtindo uliotumika kule Israel ndio utumike pale nchini Ukraine. Kiongozi wa Ukraine amesisitiza juu ya wanachama wa haraka wa EU, ambapo amesema wanahitaji pia mifumo mizuri ya makombora pamoja na kuwa na jeshi sawa na lililopo Urusi. Nikizungumza juu ya kile ambacho amezungumza kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ametaja orodha ya matakwa ya makubaliano katika amani ya Urusi wakati akizungumza na waandishi wa habari, akisisitiza kwamba amani ya Urusi inahitaji hasa kwanza wa Ukraine waweze kupata msaada mkubwa wa kijeshi, lakini pili waingie kwenye wanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini wanahitaji kupata ulinzi sawa na ule ambao umetolewa kule Israel. Matakwa ya Bwana Volodymyr Zelensky yanakuja huku Urusi na Marekani wakiwa wanajiandaa kufanya mazungumzo mjini Riyadh, Saudi Arabia, siku ya Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025
kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mzozo pale nchini Ukraine. Zelensky amesisitiza kwamba hakuna mpango unaoweza kufanywa bila ushiriki wa moja kwa moja wa Kiev, na amerudia orodha ya dhamana za usalama ambazo anatarajia kujumuishwa katika mpango wa amani ambao unaandaliwa. Kwa mujibu wa kiongozi wa Ukraine, hii ni pamoja na kupata furushi kubwa la makombora ambayo yanatakiwa kupelekwa nchini humo, ambapo wamesema hayo makombora yatatumika ikiwa tu Urusi itafanya uvamizi tena. Pia amedai wanahitaji kupata jeshi kubwa ambalo linatakiwa kulinganishwa na wanachama wa Urusi, hasa wanahitaji kuweza kupata wanachama wa EU. Zelensky pia amedai dhamana ya usalama sawa na ile ambayo imepelekwa kule nchini Israel, akisema kwamba hajui jinsi ambavyo inafanya kazi, lakini wakati Irani ilipoishambulia Israel, Marekani, Ufaransa, Uingereza na baadhi ya mataifa mengine walianza kuwatetea watu wa kule Israel. Kwa hiyo anasema nao wa Ukraine wanahitaji kutetewa. Kiongozi huyo wa Ukraine amesisitiza kwamba Israel si mwanachama wa NATO, lakini alipewa ulinzi wa NATO. Amesisitiza kwamba Kiev inapaswa kupewa ulinzi sawa, akipendekeza kwamba wanachama wa NATO wanapaswa kuahidi kuangusha makombora ya Urusi katika eneo la Ukraine. Akizungumza kwenye mkutano wa usalama pale Munich wiki iliyopita, Zelensky alitoa matakwa kama hayo baada ya Marekani kusema kuwa lengo la Kiev la wanachama wa NATO halitakuwa linalowezekana, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema hivi sasa Ukraine inahitaji takribani wanajeshi milioni 1.5 ikiwa wataachwa nje ya wanachama wa NATO. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba wakati wa Marekani imeendelea kujitolea kuwezesha amani, wanachama wa NATO kwa Ukraine ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia amesisitiza kwamba EU inapaswa kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kuhakikisha usalama wa kikanda, na ameondoa kutumwa kwa majeshi ya Marekani katika ardhi ya Ukraine. Wakati huo Donald Trump ameonyesha nia ya kuruhusu washirika wa Ulaya kununua silaha za Marekani kwa ajili ya ulinzi wa Kiev. Haya ndiyo ambayo yanaendelea huko katika eneo la Special Military Operation. Mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, ambapo sasa hivi mambo mazito ambayo yanajadilika ni juu ya huo mkutano ambao utafanyika pale mjini Riyadh kati ya viongozi wa Marekani pamoja na Urusi. Lakini tayari tumeona Ukraine yenyewe imesema haitapeleka mwakilishi hata mmoja katika mazungumzo hayo, kwa sababu wanasema ni mazungumzo ambayo yanalenga kuibeba Urusi na sio kuiwajibisha Urusi kama ambavyo ilikuwa imeamliwa. Na upande wa Marekani unawasilishwa na Marco Rubio, lakini pia unawasilishwa na Mark Waltz pamoja na Steve Witkoff, ambao hawa ndio wanawasilisha upande wa Marekani. Lakini upande wa Urusi yupo bwana Ushakov pamoja na Sergei Lavrov. Ukraine yenyewe hadi hivi sasa imesema haitayatambua makubaliano hayo ambayo yatafikiwa kati ya Marekani pamoja na Urusi. Hizi ni kauli za bwana Volodymyr Zelensky akiwa huko Saudi Arabia alipokuwa akiwaambia waandishi wa habari. Akasema government of Ukraine will only acknowledge negotiation that involves the representatives, akimaanisha kwamba Ukraine au serikali ya Ukraine itakubali kuyaelewa hayo makubaliano kama upande wa Ukraine na wenyewe utakuwa umeshirikishwa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.